Hiyo ni sawa? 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 Rais, pia nataka nikukumbushe, ulisema ya kwamba utapatia hela kidogo ya rice meal. Na unajua rice ama mpunga kutoka huko Alego Usonga mpaka hapa juu tunaweza kupanda mpunga. Mpunga ni mchele. Naona kama Waswahili wako hapa. Mpunga, mchele, wali, bado ni mchele. Kwa hivyo mimi naomba kwamba ile mila ambayo tunafanya utuzidishie pesa kidogo iende kwa hali ya juu. Watu wakipanda mchele huku juu Juanga mpaka Usonga wasipeleke Uganda kusagwa, isagwe hapa. Ya mwisho kabisa, mimi rais, nataka nikwambie, mimi kwa mambo ya siasa siogopi. Napenda sana kusema ukweli. Na nakuja hapa kwa sababu mambo ya maendeleo. Wewe ukija hapa, hata kama Orengo hayuko, una haki ya kuja hapa. Mimi sina tuashishi hata kidogo. Ukabila ndio tunataka tumalize. Ukabila tumalize. Tulete maendeleo kila mahali katika Kenya. Hii mambo ya Nyamrerwa umefanya vizuri. Tunaongeza pale pia. Na Nyamrerwa watu wetu wa Siaya tunawapatia shilingi 3,000, utaongeza shilingi 2,500. Lakini sisi tumewapatia hata NHF, tayari tumelipa ile waendelea na kazi vizuri. Yeah. Kwa hivyo mimi nasema hivi, siasa zetu tufanye siasa because you are one Kenya, one nation. One Kenya, one. Kama mtu yuko kwa chama cha ODM, hiyo ni haki yake. Na nifurahia sana hao wote walikuwa watu wa ODM. Hello? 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 Rais alikuwa kwa ODM? Ochenga alikuwa kwa ODM? Huyo walo amejifunziza siasa kwa ODM? Ule, wote hata KK. Wote ni ODM. Na mimi ndio ODM ndani. Na hiyo si makosa. Hiyo si makosa hata kidogo. Na mimi nataka tukiwa kwa bunge popote ambao tunazumuza, tuzumuze kwa lugha ambayo inaofaa. Hata kama watu wa siasa, hata kama ni mtu ya MDG, mtu ya UDA, tukiongea, tunaongea kwa njia ambayo inaofaa. We must bring political hygiene in our politics. And also, the president, you are coming here because we are not politically weaponizing development. You are going to every part of Kenya. Not weaponizing development. Sasa mimi siwezi kukubali ya kwamba kwa Kenya hapa, lazima uwe kwa serikali ndio utapata maendeleo. Hiyo ukisema hivyo ujui vile katiba inasema. Katiba inataka rais afike kila mahali na alete maendeleo. Hiyo siasa duni hatutaki. Ya kwamba unadanganywa ya kwamba ukiwa kwa serikali ndio utapata maendeleo. Hiyo ni bure kabisa, ni uongo. Naomba